na kikao cha staff, na kikao cha staff. Staff kwa wewe. Wai bwana staff ni hapo bwana. Kila siku unachelewa kikao, siku unachelewa kikao, kwa nini tufanye mazoezi haraka? Anda hadi hapo na hapo sio unajua kuwezi kuna nini? Wewe wanza kucheleweshe mpo hapo. Kwa hiyo wewe leo inabidi mimi leo niwae kunifikia. Niwae kunizunguka. Sawa. Wai basi. Akiangu mchanganyiko bwana hadi ni safi soma kwa hiyo. Sawa. Ama ataki haraka haraka. Akwende pa? Afu mimi kiniona kile anataka. Shuka chini pa. Ah, ndio mimi mwalimu. Mimi mwalimu. Nategea mtani. Ah, ukoko kidogo hicho. Taratibu, taratibu. Usiwe na haraka. Hebu ngoja kwanza. Mbona na message imeingia? Bwana, mambo ya message si utanilipa baadaye. Hebu kwanza shika na milini. Chica. Kaa kama mimi. Kwa mgongo huu sogea huu mgongo. Rudi huko. Weka mikono hapa. Rudi ah. Hem niangalie mimi na kwenu. Angalia. Unaona nini? Kuna na video wende hivyo hivyo. Mgongo nabidi ehe. Rudi kwa nyuma, rudi kwanza nyuma. Twende. Ngoja nikupe kampa, twende. Kama hivyo. Tabati. Hapo haya mazoezi unajua faida yake nini? Au bwana sema na unajua faida. Unjui. Kwa unakuja kufanya mazoezi bwana. Unakuja kufanya mwenyewe.